Kazi yetu kama commission ni kusaidia serikali kupata namna ya kugawa hiyo pesa. Watu wa KRA wakiokota pesa ya serikali kisha kuja kutoka kila pahali pengine inawekwa kwa kikapu moja. Sisi kwa utaalamu wenye tumepewa kikatiba tunaangalia vile serikali inaweza gawana na counties. Tunasema sasa hii kikapu tukate mara mbili. Hii sehemu ipewe serikali, the central government. Hii sehemu ingine ipewe counties. Alafu kisha tunarudi hiyo ya county, tunaangalia county ya Kitui itapata hii, ya Turkana itapata hii na zile zingine. Kwa sababu unajua mambo ya kugawa pesa inakuwaga na utata mwingi, lazima mkuwe na njia ya kuonyesha watu vile wanaweza endelea. Ikisha toka hapo, sasa hata niweleze pahali pesa inaenda. Ile pesa tumeachia serikali kuu, hiyo pesa ile mtu igawanyisha hiyo pesa hii Kenya yote, anaitwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Kwa sababu pesa ya serikali inagawa kupitia budget. Na yeye ndo mwenyekiti wa kamati ya budget pale bungeni. Hata ukitaka pesa aje, kama una ambayo imepitishwa na kamati yake, hawezi pata. So tumeelewana mahali pesa iko? Hivyo pesa sasa iko hiyo pahali, hapo ndio tutakuwa tukitafuta pesa leo. Nataka nishukuru Mheshimiwa CNN, kwa sababu Mheshimiwa CNN, wewe nimekuangalia. In fact, mimi sikuwagi na marafiki na watu ajui kuchangamka na watu waoni mbali sana. Huyu Mheshimiwa CNN, nimeona for the last few years tumekuwa marafiki, nikamwangalia nikaona anaenda mbali. Naendi mbele ama mbali peke yake. Naona wale watu watamsaidia kwenda mbali na mbele ni watu wa Mwingi West. Na akaenda kutafuta urafiki na pahali vitu za serikali. Zeja aliambia watu wampatie kiti, aende akawa represent. Anajua pahali zinatoka. And he is only Kamba MP who is in Wiper. That, and I want to say this, and I can go on record. Mheshimiwa CNN, you are the only person, the only Mheshimiwa from Wiper who I have seen has visited government offices. You've come to my office, ukitafutia watu wako equalization fund, kwa sababu kuna maeneo huku imeachwa nyuma kimaendeleo. I've seen you at the CS Bukoman's office, ukitafutia watu wako. Nimeona Mheshimiwa Ndindi Nyoro hapa mara mbili, hata hajai kuja kwangu. Lakini nimeona amekuja hapa mara mbili kwa sababu umefanya hesabu, umeangalia miradi, mambo ya serikali vile inapangwa, unajua vizuri. Ukiendelea kuma na kwetwa haitaisaidia watu wako, si ndio? Kwa hivyo umepanga mambo yako, umeenda kutafutia watu wako, na vile unaendelea naona tuko salama. Lakini Mheshimiwa CNN, nataka nikuambie, Wakamba tunasema ngite iko mawale bone ya kanatia yo, ngite ndiko mawale bone ya kama Mheshimiwa CNN, wewe hapa serikali ndio unasikia mambo yako inaenda vizuri. Na nimesikia vile umetaja mambo kama 13 ni saa hii already kidole ya rais iko, ni mradi unangoja iletwe. Mimi ningeomba sasa tuanze kutembea hivyo namna hiyo. Na ulinipatia condition moja. Ukasema hii barabara kutoka pale Tulia kuja hivi kushikanisha na hii nyingine ikiwekwa lami, hiyo sehemu imebaki, utahamisha watu wako wote waingie kwa serikali. Hiyo ahadi bado iko? Kana mwikuenda huu? Sasa umeanza kuona pale hiyo barabara inatoka. Huyu mtu umekaa naye hapo. Kwa sababu saa hii, in the next 2-3 weeks, Mheshimiwa Ndindi, and I know it's true, lazima tutapitisha budget 2024-2025. Ama sikweli. Budget, ile inaitwa supplementary, najua iko pahali, unayona ambo tu kwa deski yako, unangoja tu ipitie bunge hivi, ikuje kwako, ukatie watu keki, watu wa Kenya, zile vitu zilikuwa zimekwama, zianze kusonga. Sasa, Mheshimiwa CNN, vile utafanya, na najua unajua kule kwa ministries, kule kwa departments za serikali na maidara kama zetu, mahali unataka kitu
unaambia mheshimiwa Ndindi Nyoro, hizo vitu zikikuja tafadhali wewe kumbuke kuna mradi na mradi na mradi, akipanga akupatie, usichukue zote, chukua mbili tatu utuachie pia mimi nipate kitu. Kwa hivyo hapo umekaa ni pahali pazuri, we want to work with you, I personally want to work with you because mimi na wewe, in fact I think I'm older than you, lakini serikali ya mheshimiwa rais inataka kufanya kazi na vijana ambao wanaona mbali. That is all. Ukiangalia kuna mheshimiwa Ndindi Nyoro hapa, niko hapa, kule wenu, everybody that you see who is who in the government of His Excellency the President is young leadership because he wants to transform this country. So mheshimiwa CNN, huu kwa kubwa bracket, kaa hapa na sisi. Mimi nikiwa hapa Kitui kwangu ni karibu, umekuja hapa mara mbili, nimekuja kwako, tunaitana, tunazungumza vile tutaapproachi maneno. Alafu basi tunaingia na ofisi, watu wetu saidiana. Sawa sawa. Kwa hivyo wacha nimalizie hapo. Na sinile ya mweoku kakuu, nile mweoku sa kuita wito wa father, na nini sikila tukie kwika, nitu ukuna na tuimi na nesa. Thank you very much. Mungu awabariki. Kuna kunangia, kuna kunangia gene na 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 gene na